Yes, naitwa Shoby Yopa boy from Adunga family worldwide. Ila siku hizi wajanja wana wa kitaa wananiita Bell White. Kwa sasa nipo na taga taga tu. Mambo vipi? Poa poa. Kawaga. Kawaida ni. Shebe. Namshukuru Mungu alhamdulillah. Okay. Yeah. Wewe dini ya Kiislamu? Amna mazoea kipindi fulani tunajua nyumbani faza hivyo ya ila mimi Mkristo nini. Okay, naona maandalizi nini sio poa mzee, nywele nywele umezipamba fresh, watajaenda kuingia location. Ya hii hapa ni kawaida, kawaida yangu kwanza wana nimezoea hivyo, mimi sio mchafu kivile sana. Ya mda wote mimi nawaka. Mda wote nawaka. Ya mda wote. Labda gharama kichwa kizidi shilingi ngapi uwezo ukafanya? Gharama kichwa changu mimi. Mimi nawezesha nini kizidi shilingi ngapi? Yani. Ya ikizidi 30 yani. 30 ikizidi uwezo. Ikizidi 30 yani 30 kushuka mimi nafanya gharama hiyo. Cheni nini sasa vitu vikali sana, alafu naona bado vipi. Hamna mimi cheni ikishuka 5000 mimi sivai. Ikifika zaidi ya 5000 uwezo. 5000 cheni mimi sivai. Ikizidi shilingi ngapi uwezo? Cheni mimi ikizidi 50 sivai. Ikizidi 50. Ya. Sawa. Sawa mimi. Ikizidi 60 mimi sivai. Yeah. Right now upo jijini Dar es Salaam. Umesha gani tena? Ya hapa nipo kikazi zaidi. Ya nipo kazi kizaidi sana, kuna vitu fulani nimefuatia hapa Dar es Salaam. Tena nipo kibiashara, hiyo hapo siri yangu najua. Lakini nipo kikazi wana nafahamu hivyo music zaidi ya. Ah, tunasema in back days bwana kuna jambo ambalo tunasema ni sintofahamu ile au sio? Eh, kuna tetesi ambazo zipo sana kitaa kuwa team striker hipo tena. Iko po. Hizo tetesi mimi nazisikia na lazima wana waseme hivyo kwa maana alivyojengwa fighter wana tena waliongea sana team striker imebaki na mapungufu makubwa sana. Lakini mimi nitakachokisema kuwazilisha kwa watu team striker ipo. Ya ipo team striker ipo vizuri na inaendelea tu ipo kwa maana team striker imeanza kitambo bro. Ya na team striker kuvunjika ni shughuli. Team striker kuvunjika kwanza mwamba mwenyewe piboseka azime. Ndio team striker na sijui hata mwamba mwenyewe akizima tupo wana sisi tunapambania. Team Striker pale kutoka mbwa wangu. Yeah. Nafikiri ametoka janja fighter amefanya vizuri. Ya ametoka uba anasumbua. Hata Shoby Opa mimi nikitoka hivyo yani sote tupo pale Team Striker tupo fit. Oh una ndoto. Team Striker sio kwa najua. Una ndoto ya kuja kutoka pale Team Striker. Amna mimi ndoto ya kutoka Team Striker ipo ila nina ndoto ya kufanya kazi zangu peke yangu nikiwa pale. Nikiwa pale Team Striker chini ya management pale Team Striker lakini sio kwamba eti nina ndoto ya kutoka Team Striker. Yes. Yeah. Akupitia exclusive interview ya mwisho ambayo tulifanya mimi na wewe kuna kauli ambayo ulidai pale kuwa utaondoka hivi punde kwenda kufanya kazi zako za kujitegemea wewe kama wewe sawa. Hapa jijini Dar es Salaam unaiwakilisha Team Striker unafanya kazi zako binafsi. Ya mimi nitasema hapa jijini Dar es Salaam naiwakilisha kwanza Team Striker ndo. Team Striker ndio imenifikisha hapa mpaka nifike hapa. Isitoshe tena mimi nina business zangu zingine za biashara ambazo zimenifuatia hapa. Vile vile nina vimakazi vya kwangu peke yangu. Ya ila sijafuata kwamba nimekuja hapa kufanya vikazi nje nirekodi kazi yangu peke yangu hamna. Ila kuna kazi baadhi tu nimejia hapa za Team Striker na kuja kuzirekebisha ndo kama ndo ambazo nimezifuatia hapa. Ya ni vile ukipata chance nini cha kufanya kazi yako kwa kujitegemea wewe mwenyewe utafanya au? Ah so nikipata kichezi kwa maana hata muda huu nikitaka mimi ipo hiyo na nikitaka mimi sema nifanye kazi yawezekana kwa muda kwani kwa muda wote ila useme unajua sisi tunafanya kwa mpangilio bro so kusema kwamba nimekaa hivi ndio kwa vile sina management yao ndio kwa vile kwamba sijiwezi au siwezi mimi kufanya kitu hapana mimi naweza tu na inawezekana muda wote kusema kwamba ni shoot video yote inawezekana ila bado muda kuna mambo fulani na set yeah. Ah jijini Dar es Salaam mnadai kuwa umekuja hapa kwa management au kwa nguvu ya Team Striker okay lakini cha ajabu hapa nimewaona wewe pamoja na P-Boy okay lakini sijamuona save hapa hii imekaje ya mimi leo kwanza nitaliongelea kwa maana hata kuna comment nazisikia tu mtandaoni za wana inakuaje Team Striker mbona hivi kwa maana nikisema kama Team Striker waliokuwa naijua wote wako hapa tofauti tu hayupo hapa ni save sasa watu wanajua najua tulikuwepo na mwana fighter yuko hapa sasa hivi ubanya alikuwepo hapa lakini japokuwa wapo kwenye label lakini watu wanajiuliza hivi tuko na save na brother pili ila save bado upo nyumbani ila mimi kuna vitu navifuatia hapa vinamhusu kwa maana si unaona anayofanya hata mastaa naweza nikaimbe wimbo hapa kama ni collab ambayo tunazifuatia anafanya kule anao nyama alafu video mbona zinafanyika tu hivyo so kwamba tuko hivi ndio kusema kwamba eti hamna mbona hivi sasa hivi akabaki Team Striker mbona iko hivi no hamna mimi kuna vitu navifuatia hapa kazi zaidi la tupo pamoja watu wasiongee kwamba eti kwa sababu ya save kubaki kwamba eti ndio Team Striker na yumba hamna hiyo ni uongo tupo wote kwa pamoja kila kinachofanyika lazima yakijue kule tukifanya hivi brother akifanya hivi akinambia mimi mna ratiba ni lazima na yajue ratiba yenyewe ya ndio kama hivyo ya mimi nitahitaji sababu kubwa ambayo ilimsababisha save kubaki kule na wewe kuingia Dar es Salaam pamoja na bosi wa Team Striker ambaye ni P-Boy Striker. Ya mimi nitasema kwanza upande wangu mimi kabla ya tuseme hata kabla ya Team Striker management kusema kwamba inatakiwa nije kuna blaza. Yeah. Mimi mwenyewe kwanza nilikuwa na mpango wangu
wakuja hapa kufuatilia mambo yangu ya biashara kama gisi nilivyokuambia peke yangu. Sasa ikaja kugundulika gisi mimi nina mpango huo wa kuja hapa, inatakiwa niunganishe moja kwa moja na bro, lakini sio kwamba eti ingi wangi gairi kwamba eti mpango huo upo wa kuja huku kwamba eti mimi Shoby ningibaki kule maombi. Hamna, mimi ningekuja kwa maana nilikuwa na business zangu mwenyewe nazifuatia hapa. Alafu hilo ni kama la ziada tu, lakini nimekuja hamna gisi imeshakuwa hivyo, inatakiwa tuunganishe moja kwa moja. Yeah, ndo kama hivyo, kwa maana tunajua blaza na mipango mingi ana mishi mingi anifuatia. Hivyo hivyo ikakuja kuonekana gisi mimi nitakuwa hapa nifanye hiyo mission ile la mambo ya refresh. Yeah, ndo kama hivyo. Okay, kuna kazi ambayo Pibo yashaye kuifanyaga nini akakuletea mezani akakwambia bana Shoby naomba ipitie hii kazi ikosoe labda ipo vizuri au ipo vibaya. Ya blaza wananiuliza hivi bana, na kuuliza. Ya huwa ananiambia dogo unasikiaje hii kazi? Ya ashaye kuniuliza. Yeah. Wao kwenye kazi ambazo washawahi kukuletea na kujaribu kuzikagua, kuna moja ambayo uliwahi kuikagua na ukamwambia ah, huu mstari futa, weka hivi. Ya mimi nitasema hapo kwa blaza sijawahi kivile kumwambia blaza futa hii hapa, lakini kuna vitu fulani naweza nikamuelekeze blaza eti amna hapa blaza ungefanya hivi, lakini sijawahi kufuta ngoma nzima ya blaza kwamba nimwambia blaza futa au futa verse yote, asijawahi, ila nishawahi tumwambia blaza hapa ungefanya hivi. Na vilivyo blaza ni msikilivu, huwa sio mbishi kivile, ananisikilizaga, anaweka vile tume ambavyo nimemwambia. Yeah. Labda ni ngoma hipi ambayo uliwahi kuikosoa ya Pibo? Amna mimi siwezi nikaongea kwamba ni ngoma hii. Ila mimi nitasema tu kazi nyingi anafanya blaza na kwa nipo na karibu akifanya mimi namsikilizia. Anaweza kaniuliza dogo vipi? Na mimi blaza hapo ungefanya hivi, naweza blaza nize kameki nini anasikilizia. Hapo dogo wangu hapo fresh. Yeah, ila siwezi kusema kazi amna, kwa maana mara nyingi sana mimi nakuwa na blaza. Yeah. Walimwengu kuna kauli ambayo anadai kuwa Shoby Yopa ni mwana ambaye anafanya kazi za chini kwa chini na kuziuza kwa wasanii wengine pasi na management kujua. Yuko sawa? No, mimi sijawahi kufanya hivyo bro, kwamba nifanye kazi bila mwenye mtangu kujua. Sijawahi kufuka yuza kwa. Amna, mimi sijawahi kufanya hivyo, lakini mimi nishawahi kuandikana nyimbo tu bro, kuwapatia watu waimbe nini. Yeah, so kama wimbo gani? Hiyo hapo sio nikaongea bro. Ila mimi ulimpa. Alafu sisi kaongea ni jamaa fulani wao kumzee nyimbo. Mimi ni songwriter mzuri bro. Yeah, mimi ni songwriter mzuri, nafanya nini, naandika nyimbo nini. Ya ukihitaji mimi naweza kufanya hivyo, lakini sio kwamba eti ndo mazoea yangu, ndo kwamba eti nipo hapa kwa biashara ya kuandikana nyimbo. Eti no, that's sio hivyo. Lakini unajua kusaidia na kupo nini. Ya kuna mwana anaweza akachoke, amechoka zake kwanza kitu fulani, mwanangu mimi nataka nifanye track inahusiana na hichi. Ila mimi sipo vizuri siku hizi, nisaidie. Inawezekana nikafanya hivyo. Yeah, ndo kama hivyo. Ila mimi sio nikataje kwamba ni mchizi fulani ulinifanyia hivyo. No, ila mimi Shoby Yopa nishawahi kufanya hivyo, kuandikana nyimbo. Wapo wasanii ambao nisha kuandikia nyimbo mimi. Okay, labda ushawahi kumwandikia mtu nyimbo afu akaingiza mjini kakimbia kwa spidi pako kajuta. Ah, isingeifanya mimi ingekuwa poa. Yeah, useme tu kuna nyimbo ambayo nimeshawahi kuandikiana. Nikasema da, huu hapa nimeandika ningimba mimi. Bas ingekuwa ni hatari. Ya hilo nishawahi kuliongelea sana. Kama na ulijifunza jambo gani kupitia hiyo changamoto ambayo ilijitokeza? Ajifunza, tunajua uimbaji kwanza. Kuna mtu yule anajua kuimba juu kuandika, na kuna mtu anajua kuandika juu kuimba. Sasa mimi nitamshukuru Mungu mimi Shoby Yopa, Mungu amenijalia. Ukija kwa kuandika mimi naandika, ukija kuimba mimi naimba. Yeah, so kwamba eti najisifu, ila mimi nitasema Mungu amenijalia. Yeah. Ya, natamani uambie mashabiki wa Alobo vibe jambo lolote, alafu vile uambie mashabiki wa Team Striker jambo lolote. Ya, mimi nitasema kwa mashabiki wa Team Striker wasivunjike moyo, wategemee mambo mazuri kutoka Team Striker na wasijiulize maswali mengi sana, kwa nini mwana Shoby Yopa yupo zake jiji Dar es Salaam amebaki savior. No, amna, mimi nimekuja hapa kuwakilisha yenyewe wadunge family worldwide Team Striker kama wanavyofahamu. Ndio maana niko hapa. Ila wategemee mambo mazuri kutoka kwa Team Striker na vitu vizuri ndio nimepangilia. So kwamba tupo kimya kwa kusema tufanye chochote. Tupo kimya kwa kuandaa mambo mazuri, na ndio maana tupo kimya huu. Na vile nitamalizia, wazidi kufuatilia Alobo Vibe ila kupata mambo mazuri zaidi kujua taarifa zetu kwa kina kwa zaidi sana. Asanteni. Yes, Shobio na mwenyewe belwa. Yep. Asante sana kwa muda. Asante sana bro, nimeshukuru pia. Okay, bye bye.